Huyu mtoto mwenye alipikwa akaumia sana. Mtoto alipikwa kwa pacha. Alisema mwenyewe alisema alipikwa na chuma. Na ukiangalia hiyo kitonde inaonekana kama alikatwa hata na panga. Na akona biboko kwa mkongo, akona maalama kama sawaya hata kwa mikuu, hata kwa tumbo. Tukapata mtoto ako hali mbaya sana. Mtoto aliumizwa kinyama kabisa. Na mtu mwenye amefanya hiyo kitendo alikuwa babu ya mtoto mwenye alizaa baba yake. Na kweli vile tulipata huyo mtoto, alikuwa mtoto ameumizwa, amechapwa vibaya viboko kwa tumbo, kwa mgongo, hata kwa pacha na alikatwa sijui na panga. Na mtoto tukamuulizia polepole, mtoto akasema alipigwa na chuma, lakini ilikuwa usiku. Hata huyo baba pengine angeua huyo mtoto. Makosa tuliuliza babu yake, akatuambia kwamba mtoto alifungua pikipiki hii mahali penye wanawekeanga mafuta. That is why alimpika, na tena alikuwa na sellotape akaharibu yenye anashikilishanga mkopa ya waya mkopa. Watoto wanafanyiwa madhambi ya kupigwa, wengine wanadefailiwa. Hizo kesi zimekuwa mingi sana. Kuanzia wakati wa corona, hizo makesi zimekuwa mingi sana. Na upande wa wasasi wake tulipewa namba ya baba yake, walisema anaishi Meru. Walitupea namba mbili, tulijaribu kupika simu paka wa leo achawahi patikana. Na mama yake tukasema tutafute babu yake wakati tulimpata atuambie penye mama ako. Lakini kufikia kwa sasa babu anasema mama achulikani penye ako. Huyu mama ambaye amesaa watoto, wanasema amesaa watoto sapa kwa wanaume tofauti tofauti. Ambapo tulikuwa tunaonelea kwamba wamama wengine ambapo wanatusikia saa hii waende kama unaona ndoa imekushinda, enda family planning na usae wale watoto ambao unaweza kulinda. Na hata hivyo huyo mama tunaomba akipatikana pia yeye achukuliwa hatua. Si vizuri kusaa watoto akitupatupa, ambapo na yeye anatupa watoto akiteseka. Tunalaumu hata yule anapika, na pia yeye ako na makosa, ndio wa kwanza perpetrator wa kwanza ambaye tunatafuta tukipata tuweke ndani. Hao watoto walio wengine wale wanasaa wako kwao. Wako kwao. Lakini hao alikuwa anakuja tu hao huko kwangu, alikuwa anaishi hapa Marabu. Hata wakati alitupa hao watoto huko mimi sikumuona. Lakini ilikuwa tu mwaka hii. Kama January hivi. Ndio aliwachana na bwana yake. Alisema ati bwana yake iko huko na Ikuru amtumie pesa. Na iko na watoto. Alafu ndio alibeba watoto akapeleka huko shamba. Sasa mimi ninachukua watoto kwa idhini ya serikali. Lakini mimi nataka serikali nisaidie kwa sababu watoto sio wangu. Ni wa mwenyewe. Sasa hiyo serikali yote inasema mtoto yote aende shule. Na mimi sina nguvu ya kusomesha watoto. Hata sasa hii huyu ana nini birth certificate ya mimi nafikia hata watoto hakuna. Ni nani atashughulika hiyo vitu? Ndio mimi nataka serikali nisaidie kutafuta mama ya huyo na papa yao. Wenyewe wachukue watoto wao washughulike nao. Ni makosa kubwa. Wanatakiwa wao wanaenda shule. Lakini kulingana na vile mama yao na papa yao waliwaacha kando, ndio wanakaa na babu yao na kuwafanyia hiyo kitendo na kuanza kuwachapa chapa hivi. Hiyo tumeona kama ni mbaya. Tunataka serikali itusaidie. Itusaidie shauria hawa watoto, tunataka waende shule na tunataka wasasi wao, mama na papa yao. Na huyo mzee mwenye tunaita sisi tunaita vasanji wetu. Tunataka tumchukulie hatua.